naenda chini afu hapa kuna kimo, yani minazi miwili ilongana. Ukiingia chini kabisa unakutana na papa. Oh. Unakutana na nguru, vibua, kambale, wote wapo. Ah, sambona unakutana na papa, vibua, kambale. Sambona. Nishazoea kupishana nao sana, anapishana nao na mpungia mkono huko ndani. Kwa mimi na mimi nadiba sana. Ah, na hii ndio bulletproof window. Si ndio inasaidia. Eh, hey, yani ukizama ukimuona adui yako kama kuna nyangumi yuko humo, akitokea nyangumi na kurudisha juu, anashindwa kukumeza. Kwa hiyo mimi najua kuogelea. Sasa hapo bro, hapo umefanya la maana. Unajua bwana, mimi hapa nilikuwa napiga hesabu vizuri. Sasa sisi, kwa sababu sisi ni wageni na wewe ni mwenyeji wa maji, mnajuana eh? Kama vipi utufundishe sasa? Mimi nafundisha mmoja mmoja. Ready is first. Sasa sogea hapa nikuonyeshe jinsi ya kukata kasia. Wakati umeingia upo pale kati. Ukitaka kurukia maji uweze kuanzia hapa, unaruka pale. Ah, unarukia pale. Mikono unaifanya hivi. Sasa. Ah, samani endelee. Wakati umeifanya hivi, ukishafika pale unaanza kupiga hivi. Ah, hivi. Hivi. Umeona hivi. Sasa samani. Unaweza ukaenda ki hivi. Lazima. Hivi. Lazima. Hivi. Samani. Unaona hapa maelekezo. Wewe unataka nifundishe kuogelea, unataka nimwache ili mzame huko. Sisi nataka tujue kuogelea. Kuna kina kirefu. Mimi nijue. Ukienda vibaya huku chini unatokea bahari ya Hindi. Hey, saa mbona utatokea bahari ya Hindi? Saa mbona? Huku chini kuna bahari ya Hindi ukienda vibaya. Kuna ile ya kupisha, ya kupishanisha miguu hivi. Unaweza ukao naenda. Hivi. Blaze. Samani. Kono zote wewe usikasirike bwana. Ukitoa hivyo kuna ile ya hivi, mguu mmoja unaweka hapa. Blaze. Ina style ya kuogelea. Ya kuogelea. Hapo unaenda hivi. Ah, wewe speak kwanza. Yaani hapo. Wewe Blaze samani bwana. Hizo style za wapi sasa? Wewe style gani zaweza kumanua na miguu hizo? Sasa si ndo hili ujua kukata maji. Kuna kukata maji kwa mimi nimwambie siwezi kukata maji bwana, wewe sasa style sasa. Wewe umekaa tu mtu anakumanua na umekaa unabanua. Wewe unataka nisimame au nisichumae? Sasa kama utaki mimi naondoka, muelekeze mwenyewe. Nani? Wewe unajua kuogelea? Mimi najua. Wewe kiblaza ajali ya drastic, ajali ya merit tariki lozi na Jackie nani kaokoa eti Jackie. Jaki kumbe alikufa. Na ni lozi nani kamuokoa? Si mimi. Kuogelea kitu rahisi hichi, mimi najitupa kwenye maji kama hivi. Msaidie. Amsaidie. Nani nani amsaidie, mimi najua kuogelea. Mimi mwenyewe mpaka nimevaa boya ili ujue kwamba sijui. Penda. Keep talking smart.